Bas. Na mureteza lwimbo linaranna yemako kubizi ndumba zietezi kabisa. Nizi gengere. Nani yako na wimba let? Poleni sana kwa sababu hii ni pigo kubwa, lakini sisi tunasema ya kwamba msipe moyo, mwembeni zinguru wakati huu ambao mnapoomboleza. Tunasome maandiko ya kitabu cha Wakorintho ndipo sasa tuende tuweze kutoka twende na huu mwili mbaya. Angalia kwa Mola, kwa maana tajua ya kuwa kwamba maskani yetu iliyo dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyo jengwa na mikono ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu hiki ni cha Wakorintho gekomola ndinangwa kalimbiri gwa kobenanga gwe gunu gwoneka.
Kosyen ya kuja pingira mbule gonde.